kama katunda ange nolo ndo mtu wa Musa ya diyo kuruza ati mwumito kuhita kukule mbilaba na kusema tata siwa mani siwa kuhiza kama leka amelewa kandunda kwa hiru wangenda kuhi Musa mwumagenda kwa business zari mwukama katunda kwa hiru amelewa kandunda kwa hiru wangenda kwa hiru kasu Aba mo familia yewa mgweka kubagendo kunohuna. Mwishisara chino hizo kuna chimanya. Na hii ndaba wakati kwe banga liya miyake itango kufano na kuwa aleni. Nga wanji baja joli, nga wanji java kunonya, nga wanji kunonya, nga kunonya. Nga kwe olina answer, kwe olina solution. Oh, ae mkama. Weba zido katonda wishia. Weba zido katonda mwilocha. Te wali apeka. Nyoko ya likudu. Pembele egamba anti. Ngui nesibri guawo na hii chikamba chama kama tajiri guawo. Nyeze chikamba chamu kama katunda, nonya maso kama kama katunda na iya naku yanga. Bona nyuela, unala wa uji wa katunda. Bona kwa tegra kilo. Bona habelu mwanguzi, na kwa na mwusimu. Mwakama na kusisi binini, kubanga yibu atu bakula, ze pisa ze, ze mbera ze. Mwakama katunda akule bekisa, akukolele, akujibusa, akukolele binini liyamaya. Mwuli nyachitafe, deo maala, deo mwye mtuko kutikusabile, lanchi kulangila kongo mtume. Amen.